Njema ya kuzaliwa kwake. Maafisa wa polisi wanne kutoka kitengo cha JSU wameuawa mapema leo kwa bomu la roketi na kumiminiwa risasi katika kaunti ya Lamu kwa kile ambacho wengi wamehusisha na shambulizi la kigaidi. Maafisa hawa walikuwa wametoka kupiga doria kwa mujibu wa amri ya kafyu iliyotangazwa Jumatano juma hili na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, serikali haijakana au kudhibitisha kuwa ni shambulizi la kigaidi, huku msako dhidi ya wahusika ukipamba moto. Haya ndiyo mabaki ya gari la polisi na ambalo liliteketea baada ya magaidi kuvamia maafisa wanne wa polisi kutoka kitengo cha JSU waliokuwa kitoka eneo la Katsaka Kairu wakielekea Mokoe kuliko na kambi yao. Bomu la kutumia roketi lilirushwa kwenye gari na kumlazimu dereva kukosa mwelekeo kabla ya maafisa hao wanne kumiminiwa risasi na kufa papo hapo kabla ya gari kushika moto. Alafu ndio walifika hapa, kukawa na hilo shambulizi la makobora, walipigwa, ni kama ilikuwa ile tunaitanga ambush. Gari yenyewe ikapigwa na risasi, ikapoteza mwelekeo kwa barabara, ikaenda kando na ikalipuka moto, ikaweza kuchomeka. Sababu walikuwa pahali gari iko, so inaweza kuwa ni moto uliwaua, lakini mimi na gari yenyewe ilikuwa imeshambuliwa kwa risasi, inaweza kuwa pia risasi ziliwapata. Maafisa hao walikuwa miongoni mwa kitengo maalum ambacho kimekuwa kikishika doria kwa kutekeleza amri ya kafyu katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Lamu kama ilivyotangazwa na waziri Fred Matiang'i. Na baada ya kisa hicho, wavamizi wakajitosa kichakani. Hofia tu usalama kwa sababu hao watu hawawezi kuwa predict watakuwa usiku ama mchana. Wanataka usiku mchana, so huwezi jua ni wakati gani ambao uko safe. Wao washambulizi hatuwezi, wametorokea kwa hizi vichaka, sababu hapa pale tuko kuna shamba ya kichaka pande hii, shamba ya TSS, pande nyingine kuna Kibokoni Lunch. Wanaweza kuwa tuliona walifuata pande hii wakaenda pande hiyo nyingine. Kwa hivyo wako kwa hiki kichaka na sisi wenyewe tumeingia ndani ya hiki kichaka kuwachaka, kuwasaka pale wako tuone kama tutawawahi. Mnamo Jumatatu juma hili, wakazi wa kata ya Widho waliamkia majonzi baada ya mauaji ya watu sita na nyumba kuteketezwa na watu wasiojulikana. Kufikia sasa washukiwa kumi wamekamatwa. Kamishna mkuu wa Lamu akisema kuwa wanachunguza iwapo kuna uhusiano na ugaidi au swala la ardhi. Hapa pengine ule uchunguzi ambao utafanyika ndio utaweza kutuonyesha kama iko linkages ya zile visa ambavyo vilitendeka hapo awali na hii ya leo, tuone kama iko interlinkages. Hatutaki kuspeculate tuseme pengine kunaye, sababu mwanzo tulisema pia hapa, wakati tulifanya uchunguzi wa mwanzo tuliona kama mashamba lilikuwa kiake, sababu kamili yale mashambulizi tuliona mwanzoni, sababu waliokuwa kishambuliwa walikuwa kwa mashamba yale wanaitanga wetemere, bali kuna kuwa kama kuna mizozo ya mashamba. So hatuwezi sema hasa kama zimehusiana ama hazihusiani, lakini uchunguzi utakuja kutudhibitishia kama kuna uhusiano ama hakuna. Na haya ilipokuwa yakitendeka katika kaunti ya Lamu jijini Nairobi, waziri Matiang'i alikuwa na mkutano wa dharura na viongozi wa kisiasa wa kaunti hiyo huku akipanga kuzuru Lamu. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Lamu. Na bila shaka tunaomba Mola zifariji familia za maafisa hao waliopoteza uhai wao. Bila shaka mtazamaji, taarifa zetu za Dira ya Wiki zinaelekea katika mapumziko mafupi, lakini tunarudi hivi punde na mengi zaidi yakiwemo makala yetu ya Mirindimo. Usibanduke.